Hello, karibu kujifunze trick za GB WhatsApp. Leo tunajifunza jinsi ya kubadilisha bubbles tick, manake pale ambapo mtu atakawa amepokea ujumbe wako, unataka tick gani ionekane au unataka bubble ipi ionekane. Kitu cha kwanza kabisa, utakuja kwenye hapa juu, unaona hapo kuna airplane, afu kuna search, afu huku pembeni kuna kama mistari vitatu. Basi utabonyeza hapo kwenye mistari vitatu, unaona, kisha utachagua GB setting hapa kwa juu, unaona. Baada hapo utakuja kwenye chat screen, unaona. Kwa hapo kuna privacy, security, kuna add-ons. Tuachane na hapo, tutakuja kwenye nini, chat screen. Utabonyeza hapo, unaona, kisha utaangalia hapo, kuna action bar, pia kuna bubble ticks. Wewe cha kufanya moja kwa moja, utabonyeza hapo kwenye bubble ticks, unaona. Ukiona mimi hapo kwanza inaandika hapo kwenye chati, maanake itakuonyesha mfano hapo, amekuandikia mfano kama Alex amemwandikia huyo rafiki yake ambao ni anaoni, ameandika hello Alex, Rudy is still alive. Afu Alex akareply kwamba huyo hapa akareply, do you like me. Lakini ukiangalia mimi, kama mimi nimetuma message yangu, nitaandika yes, your sim looks awesome. Manake mimi bubble ticks yangu ni hiyo hapo, kama unavyoiona hiyo hapo ya Twitter. Sasa kama unataka kuonyesha hiyo bubble isiwe kama hiyo ya Twitter, kama unataka ubadilishe, unaweza ukabonyeza hapo kwenye tick style, ukabonyeza hapo. Umeona hapo kuna Twitter concept. Sasa wewe mfano unataka kuibadilisha, unaweza ukashusha chini au ukapandisha juu. Unaona hapa kuna RCIOS tick, kuna sticker tick, kuna flower, kuna kiti, umeona, kuna tick tick cycle tick, umeona. Zipo tick za aina nyingi, umeona. Labda wewe unataka tick yako hiyo kama ya Facebook hii hapa, like, utabonyeza hapo, utachagua. Ukiangalia hapo tayari, hapa tayari tick yako hapo imeshakaa hapo, ambayo itakuwa ujumbe wako ukituma ujumbe kwa njia ya message inbox, manake mtu akisoma itakuwa inaingia alama ya tiki. Ukitaka kurudisha labda irudi ile babu yako tiki labda ya Twitter, unaweza ukabonyeza tena hapo hapo kwenye tiki style, unaona, ukascroll down, utafuta Twitter iko wapi, hii hapa Twitter concept, ukabonyeza tena ikarudi. Unaona hapo tayari imesha rudi. Zaidi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika channel yako ya Fdaki Xavier. Asante.